In the latest, you know the number this year, are you? Yeah, number the... Oh, no, you're not going to be a little bit. So by the end of the year, get the cassette here also. So on dog as a wee drunk and a band of mamma? You go, or you go near the Sian? You go to pack up volume 7, but the turn. Commission also be a volume, you? Of course, it is a badly, it's only later next week. You know what you are the log we draw, or only I use you are one there. Oh, I get here, my visa. Naked at it. One and I wanted in your garden, your name. Like it was all latest, you know what was Yambai? You are what was Yambai. Osuna volume 7, you will seven. Osuna on our wake here. As you awake your visa immediately, you will not a visa, which I want to say. Like it, did you get a lamb and pink? On a call, Jelly, I get. We know Tony by Lake on the Pajamiki. But why is this shock 7? No matter volume 7. I hear a shock 7. Meta get a lemon shock. Animal gives you a 7. 7. Steamer, yeah, number Monza. Pels you are with those Yambai. Pego those Yambai. Pewa the little young one as all mum. Olam say, I am go a goo, I will mug and I will. Gulligan had been dango and bear museos, you know, where at a major mug go get there. Mondola town, a museos, or Nagalandin, no amana, museos, no amona. Exactly. Ne copyright, ne copy paste. Museos, you know, wag. And you mug wag. Umagua gulos yet in Yago and Yago. No, actually, it's on a two mum. Huh? Ne umagua mum. Like in any relationship, we have an ake and eight little mum and one. That I know mau kwa inyagu. Lakini yeah. Like wa mwazi wa edhi ya yuno utawe umagu wa guju. Ona matuko mengi na atinda na kekwa baku. Kwa ni wako na zechao kiu wa kwe kao kethi ya. Isi asiasi matene na tususu tutu atene ni tumene ya. Umundu wae wanu suwe kana haka ya wanu mae. Yeah. Dae maa kwe na kuhuma na kuwa baba kubi unundu. Kwa mwere, waya kama, ni kwe tote kuka ni kuke kwa tuwa. Wabuende yake. Wee ni mwema ini wethi tuwa mbendete mwono. Ukeza kwezi ya no kuambia wa kubi. Kwanza nundu kila mwede nae lazima kwa chani nene nake. Na kuitu kaze lazima tune. Ni mama nundu watinda, nundu kukoma. So wethi ya tina nundu mwana kabisa. It was so deep. Ano waigwe jau? Mwzee wakia wa itakansa. Ah, makanza na mama wakia maka tokolo mekea. Ni wethi ya nake nwese na yu mkuwana na miaka 97. We? So wethi ya mutali cha kwa mitoke mitoke. Na miaka 97? Yeah. Ati ya leti ya natuwa vijezi yana? Kabisa. Andaya ase eki wethi ya kili noe kulecha. Ya mzee uzindi zeo mbeto wana nundu ona akuwete huu kuwete nuna atembea hii na mkwayo hii na mkwayo lakini zengi unaya olethe ya eo napina watembea ona atena mkwayo misi noni ya mzee huu rawata mzee huu ayu wazia sana tene ba sentro hii miaka na hindi wano tu jenga karume ayye kana matiba exactly. I tweak I am Yagazu. No, we got you to so what we lay. Now, Maga Sama with your major market messa. You must have a lag. Ada, no, I give out to us together. Oh, Yago, as you get there, no, Gunda Mukontiu, Mukontiu. And baby, what we can do, maybe no get. Again, there and the Petroga, I live Petroga. Mao, no, Liga, Pissai. Iko ube kama neza umau kudosi ambaye na ve purity wa mazinga na ve uzungu ndiye ndao weta kitu ambeka nayo na ve ile kacha mwenge aye ni badi sio ndo na ningi ndo zao ndo that is our like ndo zao ndo sawa sio ndo umeti bai wadi uta visa nikila zana tali cha umonde wone ndiye zane songia. Na me ai ni mwa wadi ndwe na ngalama nondo we. Kumya wadi studio no ngalama. Eh. Wadi kuota ute visa na no ngalama. Kwanza ni asa wadi ndwe na visa la ndwe utembea. Ndwe ko kilabu ke we. Wetre ni audio ayi yitu nda ila na mabisa. Yake ona program ya pindu kiwe da ila bona meke ya TV la ila sina YouTube ila smart TV. Kwa dia me usio sawi mbadi bo. Ne mo ko ba. Ko mbadi ni digo zio kwa sa no sieke ya mtandao ni. Aya, in shock 7. Yeah. Kumba in December with the ambadi yo na mundu, you know, omba nye siyo ndake no kana siyo. Tiye dhina vika ambadi yo mwanza, na ndivi chogo. Ena kukuli ya ye, tiwa kendo kemu kende no onza anisi. Wadhi yu wende taba nondro. Gaiju, ayu mnyo wadhi yu teja ando. Kemu ni kende na utala. Kwa hiki ndo chuki kezo tiyo kata historia. Zuti ya mpia tanda ati kuwete city. Tika tofika dhosia. Engu liga nandaone. Yeah.
as your staff, and I quit a mono as indeed on the noise. See, there was an end of the galo. Aye, as ya and I quit and low to see indeed by galo get the other end of low me a mobuko to the beak. No, my shed. The only Gamusimamo when and Gayamu Musianamo. Anyway, is that a galugu get a wanguisito? It was some wenga mwenge. Kuchit teacher. Naende wecha kama kilo bia mbesa vune mkukika na esana kwa bena milioni jenzea. Nandiyo kutu yunu ndo mwondi wana pabe na ngilithi yana. Weke musuli, wewe nice nice, goody goody. Dani ya ron, dani yake. Nese wenda tulanda enda tuiweta wa. Lakini nese, nibi kita wano. Nwela kunga magasin pano. Inaila wando mbea mwenge. Briefly tu ndo inga wana wani witi ino senye ndi wende usienda nge wasi wa kisimba jibo lakini ti ina vika kisimba kwa ya melile wukati kate la melile niwa wa ime iwe ni maloja ukwadu wese kalandine kalangu nenda kipende kiene na yaka mbewa miyake kumi cha angu isito ni aini na that not unless ino iwe wede no bitu wakanya makina dani na ile utete ya mwanamuziki undo batondeka dani yeah. Mwanamuziki ndo ni simu mwanamuziki balau maana balau isaoka dani mundu wale nuko kinyi yake sando na ile ndo ju in fact nenezi mbia wina shortage ya maloya achao pe maloya manzo epo nisi zi kwa ini na ni friend ona uitwa mzee au na nendo nena na manzo ngwendo nena na mutula na maloyo kauta. Lakini cheza kwa cha usahani sia call me ni kwa mwenge kendo kile cha usahani ni cha mbie obito kwa bala cha bikie ni cha mbie pio anyway kiuna akitoa kunenga ta promise in case ndo na kwa yuna ilonga mwana mwana muziki ukende hey in case pake ndo baba bikie tu na kwa I'll be there for you. Thank you. I will be there for you anga kwa promise malo ya tatu. And nina kwa hatha maloja atatu. Yeah. Ti loja umwe. Yeah. Maloja miana. Atatu. Atatu. And then a lawyer for the sake of lawyer. Yeah. Nina kwa hatha maloja atatu powerful. Yeah. And I mean what I say. And I say what I mean. Yeah. Apo sawa. Yeah. Aya. Gita. Noe siyo manome tundumia biyo kana. Rambo ngwa atangia wa uwe. Gita tundu kani mese mwenge. Iye. Nungu liga na yako iso elato iba. Kwa pe wadhi yaku. Yaku thoo siyambaye. And it is 20 hours come on. I was in timely. Who got a 20 years son? I'm very sure that this message, the message, yeah, when they come and we are now, and they are more come on the below. Yes, and I was you. Yes, you lead him. It's all available. Yeah. I want to be a mondo galandina. Yes. Nene si. Yeah. Why did you not do no queen over the sake of? Like in the dressing room, man. Yeah. President, are you the queen again? Do and makona. Wana galandina is you. Yeah. The people want to see between Winnie na Tamesi. President, you Winnie no watala wata. Either my mum and guys are going to travisi in the tribu. Then no one had been there as yes, a mundago and binner while you and then again, and I got in Guiba and Gilly that in Gilly between Gilliana. And I go nowhere. Like in Nicola, you tell special laws about you and gospel. Mundu is Nick Wesiki and gospel. You get there. I know what the man Nina and what you ever get to you know the Nigan Tonga, you know Nana Nagua. Well, Mukamba, Gaino Quasia, Madonna in Gayas and Gayasiata. You mwana muziki usu ese kuina message yenge ambeta masago sakuinga nya weze na mondo zwa kwangeleka nya lokaba loke weze na robothe ise wini waga byungona e
Bona, eh, then no wonder visitors are going and have a look. Now we need to go and see no one was here and have a look. Come back this year, we there as is serious. Exactly. What do you have to go now to get? No, no, what do you have to name? Then we bow will you give no any man get drunk? Beers, Caviro. This is how now we will. On a dinner, I want back with Shandino. Status yako WhatsApp. Lakini wewe umeche mbe wake. Na gani asiyo kwa umia. Ebene uganga kulia ngai kwa tai pepa. Ugethe ya pepo low nae na kuona atumiwe wese la kwa kunondo. Ujumia na wese mwono nikuwa na kabiru kwa nao zi kwa kwa message. Lakini wethe ya wea kuneta mutinda wake. Kuneta mutinda waku. Kila mundu wano wisi wevinda lake. Lakini the message. Yane. Mwana musiki nduka atate kuwekwa. Uke umbea tusa kuwe mundu muna. Na hoto siya iti. Na mbeza weki ya kuikata. Bisho tumani wa ekonomi ya unaswa na yeye unike na wina wadi su. Okay, mwenye kati, ni mwenye kati kandola mali na kwenye leteni baya mukamba. Nuno yuko hisi ya bilondo kana mwe kuli, akwe tega ndoa kwa kunda bema, ni mmoja. Kama makoa ana, lakini ni mukamba bilondo vya, ukwe tega ndoa kwa kunda Joshua mmoja ungeni na ndoa kuli lia. So mentali tizi mukamba, kana vijuzi wangu na tuwe tanga kabisa. Ani endo kuna example, oni ni zisikie kila mmoja. Ukamba mubaka wa machakos na kiambu. Initially, wai makongeni dika, andi zungu kwa ndiyo lamu baka wa songo inge, wimbaka donyo sabuko, baka 14 force ila kamba maenda abu, yambi yako toki ambu force, that's not a problem. You, mubagozu na zioki wa kuwa inge watu hapa ndoeta wangoliba, dilots. Well, ah, yeah, yeah. Na mengi wa kipo kenene, kiandi kitu welcome to. Aya, you ezo wanye mpersonali nye na hivo, kipo ujuge na kuiwe. And I show you next, kia moro wa kithimani, kitu wa matu. Wewe yuki ambuye bikiwa matu. Ogole, kila kipo kide abadi karoti. Diloka, Garissa Road. Yana kwa yuki hivyo. Aye. Nanyo mende. Mnye mwenye na kuni yangu na mtu asimo. Aye makosa. Nalo amini wa mimi kosa mende kia message ambia kindly text. Namu text na mwa mtu. Kipo kila kina kiumi redeka. Chatoa donyo sabuku. Chatoa ba dilons ni kikuwe. Lango kide ngi kikuwe. Kisonga ngu. Tedi kikuwe tiki tonge donyo sabuku. Hadi, sinde namba mana, nangu wande na kui mana, lakini nangu liga na maremu tutu ya Boniface kabaka senator. Ama za kui nene ya kendo kiwe bishinda yengi, neo na akaba studio. Na wethe ya, onangalekwa nwenge ya Mombasa Road. Wewe ate ni mbaka waiba Nyayo Stadium. Wewe kalangu batu ika ilobi ni zende na unguro utuwa Cabanas. Wewe kalangu kala Cabanas matuko mainge, wezo utu ika yu. Utuwa waiba ya. Sio kema ukapa. Kapa. Iba unuboi dhamu baka wa masako, kuhuli ya dhamu isom, anaudika nela binda kwa kia wakafi ya sikala, maidi kwa kia wapaa ya the river. Kana kuhuli ya, jimu kuhuni masako, kana ni lobi, wethi ya nita wona nyawa ebinda zimwe, nipatu wanda kwa saku wetu wa mubaka, ukatua wa hithiwa wa mulolongo. Mulolongo ya katuji kwa nazo yi lobi. Mwana ni, mukamba wa keteta kwa dhamu dhena maingi. Maundwa maingi ndenda kina eno kiki ingina ningino saa tuika nena nye. Tui nena nisi ya kina duwa sikilo kuona. Kiku unena ngaia kaa kuona. Najuka ya kaku kuhuli ya yu. Kaunde wini ya wadhi usiwa ya sepa hecha utho siambaye. Kutho siambaye ni tela mundu waka A1 ya very weak candidate. 2022 ni potu wendete. Kwa mpina wadhi mpina hundu munge ini ya nganyaye. Na hakune nesiwe mozione ndo mpina yu nondo. Ganyanda ina nondo na mpineta. Jila kweza kuaproachi wane mundu ngaba na seneta wimeni repu kwe mwanu kwe kalandine nendo mbina wadhi shoko mwanda ene matilio nendo utabi yuke ya kare na kauto wanga mbesa ngilizi yana mwenga ngilizi yana tithi yana yuke ya ndika usare ngilizi yana watu nini nizi yata mundu yuko kaisa kandile siyo ndhe ila siyasa siye zetu wa Machakos siyo ndhe di alona kakoti yonze mabitia kuma angawa na mtuwa kina mwaza masu yonze sonyo nitizia zi mbesa mundu nga mbao sise kala mundu ono kwe kata No, Metroke. Okay, then, but and then, you are the one of you, Manamzik, in an Indian Asia, Shambiki Sugu, Shambiki Dab, Olawagu, no, I'm be a pan de pope value, pan de ponga ways in Nebo, and another two land now, more than I would have been the popu, the Petasena, and the Vitroka. You can have your 2023, 2024, Okambia, meaning Bandia Guest.